mwamugusimu ensina wakwa nire simu aveta nini no mwaka kwa mwanene aso okwa wa minto wako wako aso wika 1100 subscribers wika 1100 subscribers is not a joke kwanza sama lieta ni nkuru kumasi hindi nyanchama na njena wandu kuruiga meni zora na wangu kwa kengo wache sevi pindi ya biga ya asikira ngaki na kwa kire sana na njena wandu nilitoa kire anika kuna mloche ya yango na rai roma Dizi TV, abago tuwe bin TV yevi ya, vienga pula matoka ya ila. Wansa nkuirari bageri ya wate vyo soro nga, osoro mbi ya mono. Osoro mbi ya mono, ase gasi kwa koro mwa kumbu ima. Chinguru cha uko wabikira se, uko make sure tu ikire 100 subscribers is not a joke. Ika ngo te ya bami ntua batala subscribe, wage ndega ya se YouTube, ase Dizi TV, baba teke angere kiri kibariri, elinde kia bati notification, chonsi, chonsi, chonsi. Ase bintu mako wa mungo toa kire ima kora wabotambe wabotambe na kwa kire mbi ya mono kwa ucha birubansu wabonyo menda mwensi na biro kwa poko na nchine memba yendo mwako tine utaka na misi bintu mwato mwanyarile mwako toro kia na nchine wande ndizi TV e TV yo mwako siku luiga meni soda na wande na matoka anengi mwake tiga kupa TV nga na saba seni ya ndi mwake ndrego subscribe ya ndi mwake ndrego tuwe vipindi ya ubunga sobongi ya saya waseni ya mono Hey guys, Ndizi TV, you've done us proud. Continue doing what you're doing, guys. I really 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 appreciate your hard work. Hopefully next year is gonna be 250-300,000 followers on YouTube. Kolega asiengia kuanchira nidega sina ende, as always go see to the world mota bose Thank you so much, guys. Keep working hard. Ha! Yakuza nyamuita mora! Arezra, kuruari terawe. Ine, no manyete, Ndizi TV. Ndizi TV. As tu arule ngare. Bakabone kato ekire. 100,000 subscribers. 100,000. Yani, ele umia moja. Abantu bali, timeti ku subscribe nga keke kusi. Osoro tatebi. Ine, oba kusi bami, nito bali chingo ngo chionsi chia Kenya, chionsi chionsi. Onyo koteta kwa ya goki. Ebi pindi ebi yansu, ebi yansu, ebi yansu. Mkiu ganyite. Ganda ali YouTube, ligie E TV itenchole na mbaya mugu siengi mikuru kuna Ndizi TV. Ndizi TV. Li talk TV. Aka ntongoro kanga mna kengero kakune. Kaba tororo. Na ndi tiganyire libageli ko bakwani ngambu ya mole. Samalia tada dio sototo ngo ba waji ko Tanzania. E na ngo ba irane ngambu ya mononde no makokomo nene rero ngo chengira 100k subscribers na Ndizi TV. To endere no mukiyu abanya abasani baito to endere ko baene po kera to subscribe to go share to ku like na go comment na ko ba menta chinguru na bara u baene banyara ko ba ko endere Ndizi TV fraternity to ko baene na inu mbuya mono se bengenjo mwanja ine moko ko palet buya amo nje bono ndino moko ko mono ne tingonya go kuana mangi tigante beiga Ndizi TV to the world nto banjete and nto endere ko ba support so go subscribe wo go sharing na go comment buya mono this for Ndizi TV na yango sere plate re ra apanana mapanana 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 na bakwa ni mwezi pia se more ngambo ya more Violet watching from Saudi Arabia. Niko hapa kwa niaba ya Ndizi TV. Niko bakira ngambi ya mono Ndizi TV asega singi ya mwako kora. Ase mwekire 100k subscribers manze nota joke. Na washukuru sana umori wa torrenti down. Na watore kembo kembo. Mbaka omweri. Ase tuarure nuare. Ase togo chinoele trimboko Ndizi TV. Ndizi TV tuko pamoja sana.
kwa wale ambao tumesubscribe na wale ambao hatujasubscribe bado tunaitwa Ndizi TV. Ndizi TV ni channel imebeba wakisi wote. Yaani wote wakisiwa spi chingongo chons picha babusi kuita kurunyamira ko warani twensi pi. Bono bonde ga seringa neri mogote baiga. Bari mutara subscribe minyoka gari YouTube tafuta channel inaitwa Ndizi TV subscribe. Ukisha subscribe eka hiyo notification bell on. Na boko boko korra kere gento Ndizi TV ego tore entera. Na bo ora go ki usana. Na bo na yango kiri go kiri sana. Na Ndizi TV. Barikiwe ni sana. Mapanana, mapanana, mapanana.